Jina langu ni Kimani Njogu, ni mwandishi na pia mkereketo wa lugha ya Kiswahili, na pia niko kwenye kamati ya kuandaa kongamano la Kiswahili la mwaka huu na sherehe zitakazofanyika siku ya Kiswahili duniani. Lengo la mwaka huu ni kujaribu kuzungumza kuhusu uhusiano baina ya Kiswahili na wengi lugha, na namna ambavyo lugha ya Kiswahili inaweza kuchangia katika kuleta amani ukanda wa Afrika Mashariki. Jukumu ambalo taifa la Kenya limepewa na Kamisheni ya Kiswahili Afrika Mashariki ni jukumu kubwa sana, na tungetaka taifa la Kenya liweze kushiriki vizuri katika mjadala huu, kwa sababu ni wadhifa ambao tunautekeleza si tu kwa niaba ya taifa letu, lakini pia kwa niaba ya ukanda wa Afrika Mashariki na kwa niaba ya dunia nzima. Tunataka tuanze kufikiria, je, lugha ya Kiswahili iwe na uhusiano gani na lugha hizi nyingine za Afrika Mashariki? Je, lugha ya Kiswahili inaweza ikafanywa kazi vipi ili iweze kuchangia katika kupunguza migogoro, kupunguza vita, kupunguza mivutano baina ya nchi, na pia kuweza kuangalia ni kwa namna gani mfumo wa elimu wa Afrika Mashariki unaweza kubadilishwa ili kuzingatia Kiswahili kwa namna ya kipekee. Tunatambua kwamba lugha ya Kiswahili ina nafasi ya kuwa ndio lugha ya matumizi mapana katika jumuiya ya Afrika Mashariki. Tunatambua pia ndio lugha ambayo inapata nafasi kubwa katika bara la Afrika katika kujenga umajumui wa Afrika, ushirikiano baina ya mataifa ya Afrika, na hasa tukizingatia kwamba bara la Afrika lina zaidi ya watu bilioni moja ambao wanahitaji kufanya biashara, na wengi hawajui lugha ambazo zinazungumzwa katika mataifa mbalimbali. Kwa hivyo ile fursa ya kwamba lugha ya Kiswahili iwe ndio itakayowaunganisha Waafrika wote ipo, na tunatarajia kwamba kila mmoja ataunga mkono juhudi hizi ambazo tumezivulia njuga, tuwezivalia njuga ili kuweza kupeleka mbele mambo haya.